attention, please. Please do not smoke in the terminal building. Smoking is only permitted in the specified smoking areas. Thank you. The Airbus 321 has 8 emergency exits, 2 doors in the front, 4 doors men cabin, and 2 doors in the back. Each door has an evacuation line. The line at the front and the back of the aircraft. Umenichanganya oh mama nasikatai. Olivia sexy I'm gonna die. Uzuri kakupo mama ruksa jidai. Harufu karafu ya Zanzibar marashi ya Dubai. Hello. Kipakan kukose ndo nijutie ama uondoke ndo tena nilie eti mpaka unitoke ndo niseme nataka nikuambie kwamba nakupenda kila nikiamuka na usipotoka machoni mwangu sitamani hata kula na isira utamu. Unaikosha nafsi yangu, umejifungia moyoni mwangu. Yani nafura, naona raha utamu. Unaikosha nafsi yangu. Hivyo likuwaga wapi kipindi na umiswa. Bebe, sasa ni bebe, ni kubebe. Ndomo zege wakatenge, muotege, kiunole. Tatabu wa shati na chuchude ha.